Wakristo tunamfuata Yesu na kwa sababu gani na kuna faida gani? Aya, timekeeper. Dakika 20. Aya, seti muda. Basi naomba niweze kuchukua nafasi hii nianze na kumshukuru Mungu aliyetujalia na aliyetuwezesha, na baadaye niweze kuwasalimia ndugu zangu katika imani wa Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Na Waislamu niwasalimie kwa salamu zinazotumika pwani. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni salamu za Waarabu ambazo mnazipenda, nimebidi tu nizitumie tu. Sasa mada ambayo tunayo leo ni mada nzuri kabisa, na ninaomba kila mtu aifuatilie mpaka tutakapofika jioni. Anwani ya mada kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na Mtume Muhammadi anayeaminiwa na Waislamu, ni nani anatakiwa kufuatwa na watu dunia nzima? Ukienda kwa msikiti pale juu kwa msikiti wameandika la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, yani wakiwa na maana Mungu ni Allah na nabii anayefaa kufuatwa ni Muhammadi. Hiyo ndiyo sababu ya kuandika hayo majina mawili juu ya msikiti. Hiyo kwanza inaitwa kosa la jinai. Kuandika hivyo, hiyo inaitwa kosa la jinai. Kwa nini? 17:3 Yohana Injili inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu. Kwanza, uzima wa milele unapatikana kwa njia hii, wakujua Mungu wa pekee wa kweli. Lazima watu wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo yule anayefaa kufuatwa ni Yesu. Kwanza, usipomjua Mungu wa kweli na ukamjua Yesu, wewe uzima wa milele hakuna. Sasa leo kwa sababu ametokea mwingine kutoka Waarabuni akaja kujiigiza hapo, wakamtoa Yesu wakaweka Muhammadi. Hiyo ndiyo sababu leo tunataka tumng'oe kwa hoja. Tutamng'oa kwa hoja aje kuonyesha hana faida yoyote watu kumfuata. Kutuambia ati ni nabii, hiyo si hoja. Tunahitaji leo tujue faida yake ni ipi ili tumfuate. Hiyo ndiyo mada ya leo. Sasa kwanza naonyesha faida ya Yesu, na baadaye nionyeshe Mtume Muhammadi. Abdala, mtoto wa Abdala, babu yake anaitwa Abdul Mutalibu, hana faida kwa watu wa hii dunia kwa sasa. Unapomfuata Muhammadi, wewe ujue ya kwamba unamfuata kwa hasara yako wewe mwenyewe. Msomaji, mwalimu, kwanza ninaanza Yesu. Kwa nini leo tuambie watu wamfuate? Kwa nini tuwaambie watu wamfuate Yesu? Nisaidie Yohana 6:37. Yaani leo Muhammadi aongee na Yesu aongee, watu wengine wanyamaze, tutajua ni nani wa kufuata. Soma hiyo 6:37 kitabu cha Yohana. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Wote alipewa Baba, anaye nipa Baba yangu watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Sitamtupa nje kamwe. Maneno kama haya yapatikane kwa Muhammadi kunyeshe mvua ya makunguru. Maneno kama hayo yapatikane, Mtume Muhammadi kasema, mtu yoyote atakaye nifuata asiwe na wasiwasi,
hayo maneno kufuata Muhamadi hajakuwa na garanti. Kwa nini? Nitakuonyesha baadaye. Wacha kwanza nimalizane na Yesu. Msomaji, Mwalimu, nisaidie Yohana 10:28. Kwa nini tumfuate Yesu? Mimi najua watu wengine leo watatuambia ni mtume wa Mungu. Sisi kwanza hatukubali ni mtume. Tena hafai kufuatwa na mtu yoyote duniani. Hao wengine wote ni abiria wa Yesu. Wamemwacha Yesu wakaenda kufuata mtume Muhamadi. Hana uzima, hana faida, hasara tu. Soma hiyo. Inasema katika 10:28, Yohana Injili, nami nawapa uzima wa milele, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwa hivyo Yesu anasema wote wanaomfuata hakuna hata mmoja atakayetolewa kwake, na atawapa nini? Uzima wa milele. Atawapa nini? Uzima wa milele. Ni mtu gani ambaye hasikii? Sipatikane siku moja Mtume Muhammad anasema nitawapa uzima wa milele. Ipatikane hiyo andiko. Ipatikane leo ni sirimu. Hakuna. Wala mpango wa kupatikana haupo. Sasa utasikia wamekuja kupinga andiko hilo. Sasa tuwavuate nyinyi ama andiko hilo nimesoma. Yesu mwenyewe katamka, wote wanaonifuata hakuna hata mmoja atakayepotea. Nitawapa uzima wa milele. Kwa nini? Msomaji, Mwalimu, nisaidie Yohana 5:26. 5:26, kitabu ni cha Yohana Injili. Tupe habari. Biblia inasema hivi. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake. Sikilizeni, kama vile Baba. Unaposikia Baba ni Mungu wetu sisi wa Kristo. Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima katika nafsi yake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kama vile Baba alivyo na uzima, Baba amempa mwana kuwa na uzima. Kwa hivyo Yesu akisema anatupa uzima, alipewa na nani? Na Baba yake. Ili atupe nini? Atupe sisi uzima wa milele. Sasa nikose kufuata Yesu aliyepewa uzima, mimi nikafuata mwenye tutapewa uzima na yeye. Muhammad akifuata Yesu atapata uzima. Waislamu wakifuata Yesu watapata uzima. Mimi siwezi kufuata Waislamu wanaotafuta uzima, ni muache Yesu anayepeana uzima. Siwezi kufuata Muhammad anayetafuta uzima, ni muache Yesu anayepeana uzima. Kweli hata kwa uchawi huwezi kulitoa kwa Yesu. Hoja hizo peke yake zinanipa msingi kusema Yesu ndiye wa kufuatwa, ana uzima wa milele. Msomaji, Mwalimu, 17 mstari wa kwanza na mstari wa pili, kitabu cha Yohana. 17 mstari wa kwanza na wa pili, kitabu ni cha Yohana. Tupe habari. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Maneno hayo aliyasema Yesu. Alisema nani? Aliyasema Yesu. Kumbe si dasha anasema. Aliyasema Yesu. Yesu alisemaje? Akainua macho yake kuelekea mbinguni. Twende. Akasemaje? Baba, saa imekwisha kufika. Saa imefika. Mtukuze mwanao. Ili mwana wako naye akutukuze wewe. Tupe habari. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Labda tu majini wakatae Yesu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kama wewe una mwili, Yesu kapewa mamlaka juu yako. Yesu kapewa mamlaka juu yako kama una mwili. Kama wewe ni jini, hiyo peleka kwa Muhammad. Twende. Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Ati nini? Awape uzima wa milele. Ati nini? Awape uzima wa milele. Kwa hivyo nikiambia leo watu wafuate Yesu, Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, awape uzima wa milele. Awape uzima wa milele. Waislamu, kweli haya maandiko tunayatoa mnasikia?
Lakini kuna andiko lilitolewa hapa na huyu anaitwa nani huyu? Maulana. Ati maneno mengi yako wazi, lakini wanadamu ni wabishi, kuanzia yeye mwenyewe akajitolea hilo andiko mwenyewe. Sasa wanadamu wamesikia, hawa wanao nisikiliza hapa, ya kwamba kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, amempea mwana. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Swali, Mtume Muhammadi, una mamlaka wewe, umepewa mamlaka wewe, ajisemee, si mimi nimsemee, ajisemee. Qur'ani 7:188. Tena Muhammad amewabebesha mzigo mzito enye hata hamtaki kubeba. Ndio naona sasa hivi anasema usisome hiyo kitabu ya Al-Haq Maktum. Kwani kitabu cha Al-Haq Maktum kimeandikwa historia ya Yesu, si ni ya Muhammad? Na utaki isomwe, maana kile kiko hapo ndani utaki kubeba. Si umwache. Kama historia ya nabii mwenyewe unayemfuata, historia yake inakuacha ikisomwa, wacha naye. Soma andiko. Qur'ani 7:188. 188 kitabu ni cha Qur'ani. Inasemaje? Qur'ani inasema hivi. Inasemaje? Inasema, sema. Sina mamlaka kujipa nafuu. Sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara. Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Mtume Muhammad anasema hana mamlaka, na Yesu amepewa mamlaka yote juu ya wote wenye mwili. Sasa kuna Nobel Qur'ani iko hapo 355. Nipigia commentary yake hapo, amenukuu hadithi kutoka kwa Buhari. Hata Mtume Muhammad anasema, lakini unajua hii ni ya kizungu, itawapeleka mtihani, lakini chukua Haruru al-Marjani kwa sababu najua Shafii pengine Kisungu itakuwa mtihani. Chukua Lulu al-Marjani. Lulu al-Marjani niko nayo. Ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Mtume Muhammad alijua Yesu ndiye wa kufuatwa. Akasemaje? Hii hadithi ninayetoa hapa, tutapambana mpaka ifike jioni. Ngoja utaona yale mapambano itakuwa hapa. Na ninaomba kwa sababu hii mkutano mmefanya, tulitaka mfanye wiki mzima. Huyu Shafii wakiwa na kinyogoi, hao wengine unajua ni abiria wao. Wale ambao wanawatawala hapo mbele wanaonekana ni kinyogori na Shafii. Wapage mkutano, tuanze saa 3 mpaka jioni. Kama hawa hawatakuwa Wakristo mniulize. Hamna kitu. Soma hiyo. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu. Huyu anaitwa baba wa mapaka, Abu Huraira. Anasemaje? Nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Twende. Karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam. Ndio. Atahukumu kwa uadilifu. Subiri. Kwanza Mtume Muhammad anasema anaapa kwa aliye weka nafsi yake mikononi mwake. Akamuita nani? Mwana wa Maryam. Tena anasema atafanyaje? Atateremka. Atafanyaje? Atahukumu kwa uadilifu. Atahukumu kwa uadilifu. Kwa mdomo wa Muhammad, mtume wa Waislamu, amesema nani atahukumu? Yesu Kristo. Kwa hivyo Mtume Muhammad atahukumiwa na nani? Na Yesu Kristo. Waislamu watahukumiwa na nani? Na Yesu Kristo. Sasa mimi ni muache atakaye hukumu, nifuate ambaye atahukumiwa? Haiwezekani. Naingia kwa akili. Yesu ndiye wa kufuatwa. Kwanza hukumu yeye ndiye atakayefanya. Mtume Muhammad ameweka nafsi yake mkononi mwake. Sasa kujeni mgeuze. Mapambano hapo ndio nakwambia iko. Sasa hapo ndio mtaenda shule mjawahi enda. Leo today. Msemaji, mwalimu, tumeona Yesu ndiye atakaye hukumu. Na kwa sababu hatuwezi kutegemea Mtume Muhammad atuambie. Wazee wakasema Muhammad ndiye amesema hiyo. Hayo maneno yalikuwa yamesemwa kabla Muhammad kuzaliwa. Yalisemwa wapi? Timotheo wa kwanza 2:4 mstari wa kwanza. Inasema na kuagiza mbele za Mungu, na kuagiza mbele za Mungu, na mbele za Kristo Yesu, na mbele za Kristo Yesu, atakaye
wahukumu walio hai na waliokufa pia. Na waliofanyaje? Na waliokufa pia. Na Muhammad amefanyaje? Amekufa. Atahukumiwa na nani? Na Yesu Kristo. Unaona hata amekuja kutafuta kitabu. Maana hawabebagi vitabu hawa. Alafu anakuambia ati iko hapa kwa akili. Kwa nini mtafungua akili msome? Kwa nini unaiendea hapo? Na Xavier alisema ati mimi akili zangu zimebeba vitabu. Sasa nyinyi mnakuja tu mmesimama hivi kama mmuti. Vitabu hamuna hata na mnakuja mjadala. Amuoni hawa watu. Wana vitabu. Nasema hatutaki ile. Mimi leteni vitabu hata muokote kwa barabara. Mimi hakuna. Kwanza Xavier uliniwekelea. Hata mimi nimewahi kukataa kitabu. Mimi hata Yehova matatani sijawahi kataa. Kuja soma. Mimi nitapinga kwa hoja. Nitakataa kitabu kwa hoja. Si nikwambia usisome. Hata kitabu kinauzwa na shetani. Kuja soma. Mimi siwezi kukuzuia. Mimi si kama Waislamu. Wewe usisome ile. Ni uoga. Dakika 5. Msomaji, mwalimu, tumeona ya kwamba Yesu ndiye atakaye hukumu. Si wamebeba kitabu? Ndio. Sasa nangoja sasa nione kama watapata hata hadithi yenye mahali iko. Hawajui hata kufungua, mimi najua. Labda wako waliandika mahali. Sasa tunaingia baada ya Mtume Muhammad sasa. Kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Tafsiri ya nani? Ya Mayunga. Daktari yako hapa anaitwa Bogo. Daktari wa Mayunga. Anaona vile anakodoa macho hapa. Qur'ani ukurasa wa 703 inasema, ndio. Hadithi inatoka katika Sahihi Muslim. Ndio. Juzuu ya kwanza ukurasa wa 147. Safi. Inasemaje? Kila mwanadamu anapozaliwa shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa nani? Isa ibn Maryam alikwenda kumuingia shetani, lakini akafanyaje? Akakuta pazia. Kumbe Muhammad kaigiwa na shetani, lakini Yesu alienda kuigiwa. Shetani akapata nini? Akakuta pazia. Unaona kuna tofauti kubwa kati ya Yesu na Muhammad. Inaendelea kusema. Inasemaje? Riwaya Abu Huraira. Inasemaje? Inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha. Huyo ni Abu Huraira, bingwa wa hadithi katika Uislamu, katika dhehebu la Sunni. Kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa. Na shetani hakumuingia nani? Yesu Kristo. Akamuingia nani? Muhammad. Sasa wewe utajua ni nani utafuata kati ya mwenye aliingiwa na mwenye haikuingiwa. Si kwani ni mimi niliandika? Si hiyo ni Qur'ani nimesoma. Na wakitaka sasa kujeni nayo yeye mseme. Msisome hiyo. Wakitaka ufafanuzi wa hadithi hiyo iko katika Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa 389. Watumane tena iendewe. Sasa msomaji, mwalimu, naomba unisaidie Qur'ani 10:102. 10:102 nasema na ngoja jingine. Ila kwa ajili mfano wa siku za adhabu wanagoja jingine ila kuanjia siku ya mfano wa siku za adhabu twende zilizofika watu waliopita kabla yao. Kumbe kuna watu wanagojea siku ya adhabu. Kuna wanagojea siku ya adhabu. Twende basi. Semeni. Ngojeni. Wewe semeni hiyo utaandika. Basi. Semeni. Ngojeni. Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Na hao wanagoja nini? Adhabu. Na yeye yako pamoja nao katika wanaongoja adhabu. Na wanagoja adhabu. Na Muhammad anasema wangoje, naye yako pamoja nao kungoja hiyo adhabu. Alafu niambie nimfuate. Tukagoja na yeye. Sasa Mtume Muhammad anangoja, lakini Yesu anagojewa. Anagojewa kwa nini? 14:6 Yohana Injili. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Sikiliza. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo njia ya kwenda mbinguni ni moja. Habari ni nani? Yesu Kristo. Habari nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo Waislamu wote wakitaka kwenda mbinguni wafuata nani? Yesu Kristo. Ndiye njia ya kweli na uzima. Mimi nimeeleweka na wagojea hawa. Alafu tupatane dakika zijazo.